and your control, direction and your power. Jesus, shout out, God, I know my life this day for ministry. I'm using God of glory to be a blessing to your people. In Jesus' name, that you pray, and all of us are saying, amen. Can you shout it? Let me hear you. All of us are saying, amen. Amen. The book of Luke, chapter 4, the Bible says, Luke chapter 4, verse 14. Verse 14, the Bible says, Jesus, if you are there, please, let me get there. I'm ready to read. Verse 14, the Bible says, and Jesus returned in the power of the Spirit into Galilee, and there went out a fame of him through all the region round about, and he taught in their synagogues, being glorified of all. 16 says, and he came to Nazareth, where he had been brought up, and as his custom was, he went in the synagogue on the Sabbath day, and stood up to lead. And there was delivered unto him the book of the prophet Isaiah. And when he had opened the book, he found the place where it was written, the Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, and preach deliverance to the captives, and recovery of sight to the blind, and to set at liberty them that are bruised, and to preach the acceptable year of the Lord. Nake agikinya agikinya Nazareti o kuria arereiro agitonya thunagogi muthenya wa thabatu sorry nake agisoka ari na hinya wa roho agithie Galili nayo ngumo yake igitambuka ngongo ciothe cia kuu nake akarutanaga thunagogi-ini ciao akigocagwo ni andu othe nake agikinya Nazarethi o kuria arereiro agitonya thunagogi muthenya wa thabatu o ta uria amenyerete gwikaga akirugama athome nake akiheo ibuku ria Isaia uria munabii agikirikwo njora agicaria haria uhoro wandikitwo uu roho wa mwathani ari iguru riakwa ni undu ni anjitiriirie maguta hunjagirie aria thiini uhoro uria mwega ni andumite menyithanie ati aria mohetwo ni mohorwo ona ati aria atumumu ni megucoka kuona na njohorithie aria manyihiriirwo mahinyiriirio ningi hunjanagirie uhoro wa mwaka wa mwathani o uria witikiritwo. Amen. Isaiah 10 verses 27, the Bible says, Isaiah 10 27, the Bible says, and it shall come to pass in the day that his burden shall be taken away from off thy shoulder, and his yoke, oh my, from off thy neck. And the yoke shall be destroyed because of the anointing. Oh, Jesus. Nane uga kinya atire, mudenya osio ate morigo wake ni uga goma kiade, na mote wake wangingo okome gingo. Na gomote osio wangingo ni uga ninuo, ni odo waurewe uitele idio maguta. Again. Na nigugakinya atiri muthenya ucio ati murigo murigo wake sorry na gugakinya atiri muthenya ucio ati murigo wake ni ugakuma kiande na muti wake wa ngingo ukume ngingo naguo muti ucio wa ngingo ni ukaninwo ni undu wa uria we uitiririo maguta. Say amen. Amen. Because the Bible says in that day, and this day is today, when the burden shall be taken away. Hallelujah. Amen. And the yoke
finish again. I finish with this. Isaiah 52 verse 1 and 2 says, Isaiah 52 verse 1 and 2 says, it says, awake, awake, put on thy strength, O Zion. Put on thy beautiful garments, O Jerusalem, the holy city, for henceforth there shall no more come unto thee the uncircumcised and the unclean. Shake thyself from the dust. Arise and sit down, O Jerusalem. Loose thyself from the bands of thy neck, O captive daughter of Zion. Henduka ukire we Zayuni, we kire hinya, we humbe nguo ciaku iria thaka, we Jerusalemu, itora rĩrĩa rĩamũre, nĩgũkorwo gwata rĩu gũtigũcoka gũtonya thĩinĩ waku mũndũ ũtarĩ mũru kana ũrĩa wĩ thahu. Wĩribaribe ume rũkũngũ-inĩ, arahũka, wĩikarĩre thĩ, we Jerusalemu, wĩohore mĩhĩndo ĩkume ngingo, we mwarĩ wa Zayuni, o we ũtũire wĩ muohe. Amen. The Bible says, awake, awake, and put on your strength. Hallelujah. And shake thyself from the dust, and arise and sit down, O Jerusalem. Lose thyself from the bars of thy neck, O captive daughter of Zion. Hallelujah. Praise the Lord. I have taken my good time to teach you and show you where the problems are. I want to believe that I can come in your proper where I would have never go to give you a deserving chapel. That your lineage, Shida Yako Iko Wapi, na Shida Yako Wedo Iko Wapi, where I'm going to Fusa, and I know you've already done what we call as a spiritual market mapping, or I have done a spiritual inventory of your life, of your family, of the family of your husband, of the family of your wife, and your roots and theater. See what the problem is there, the evil's there, the wickedness there, the sins and the sins that capture almost everybody in that family, because that's a picture of the wickedness, that is in that lineage. And we will say that there's a difference between a sinner and wickedness. Because sinner is somebody that's a sinner, and he doesn't take responsibility over those sins and repent before God, and he dies, and these sins graduate and they become wickedness. And because of wickedness, then wickedness opens the door. Imam Ola Jua Sitarodia Uko. Wickedness is a fugurango kwa ajili ya kizazi na kizazi. For the Bible says that I will visit the wickedness of the fathers upon the children to the other fourth generation of them that hate me. Wickedness is a curse. Uovu ni laana ambao unafuata kizazi na kizazi. Na nimekufunza na ukajua ni milango ya aina gani ambayo imefunguliwa na uovu na ikaingia kwa maisha yenu na kwa familia yenu na kwa maisha yenu. Na kwa sababu hiyo wewe unaona matukio ile inaitwa the punishment. Yani ile kitu ambayo tunasema mumberera ukuwa yende morwarudi honala ukuwa yende mwito de morege ndale iruo. You are suffering from rejection, you are suffering from poverty, you are suffering from the uncontrollable anger, ile hashila ambayo inakufanya ukae kila wakati unapigwa na bwanako kwa sababu you cannot control your anger. Lazima urushe mshale, akiongea ni lazima urushe neno. Kwa hivyo unakaa ukipiga pigwa, oh my, hata wengine wamepoteza nyumba zao kwa sababu ya huu uovu ambao yani unaleta matukio mabaya na mabaya ambayo hata wewe ukiangalia unasema ya kwamba kwa nini nifanya namna hii, kwa sababu ni kitu ambacho kinakufuata. Wengine wenu nikwambia, unaishi maisha ya nyanya yako, unaishi maisha ya ile mtu ambaye unaitwa after ile mtu ambaye you are born after, tabia yako ni kama yule mtu. So wewe unaishi photocopy, you have never lived your life, kwa sababu wakati walifanya zile ceremony, wakati wa kuzaliwa kwako, na ukaitwa mtu fulani na pengine akakutemea mate ama akakubariki bila unatumia hizo maruga. Those are what we call as traditional
nafasi ya kutulani sio nakuta ya kwamba huyu mbegu anaishi maisha ya yule mbegu wa zamani and that's very wrong it's not very it is not correct because I'm living the life of someone else ile mashida ninapata kwa sababu alipata hiyo mashida mimi nitakuwa ninalipia kwa sababu ya madhambi na maovu yake which is not life hallelujah praise the lord and that's why the verses are read mistari ambayo nimekusomea katika kitabu cha Isaya inasema ya kwamba huyu mdota the daughter of Zion mwile kuwa Sayuni it is a church are you hearing that? It is a church my friend it is not enough to say I am saved unasikia wengine wakisema wameokoka unafikia wanasikia wamemaliza kila kitu hawakuna kitu ya kuambiwa hakuna kitu ya kufunzwa hakuna kitu ya kusaidiwa ukiambia huyo mtu kuna mambo mengi unataka usaidike wewe unatakiwa utoke kwa hiyo dini ndio ukue ndani ya wokovu inakuwa ni vita ile mtu yani hauwezi kusaidiana hapo kwa sababu yeye ako na vita akitetea dini yake akitetea mambo mengi lakini hajui hali ile ako ndani yake kwa sababu wakati umeokoka nikubariki sana hivi and I give you the story of my uncle who passed on kwa sababu ameokoka na mimi nimejaribu kumsaidia na amekatalia kwa dini haleluya na kwa sababu hakuweza kukombolewa kwa raha za familia yetu akamalizwa amen haleluya let me say this when you get sick wakati umeokoka kwa sababu ni sisi ni watu ambao tunatoka kwa kizazi kiovu our foundation is evil You cannot tell me your grandfather was sick. You cannot tell me your grandfather na watu wake walifanya mambo mazuri. Hapo watu walikuwa wanachinjia miungu mingine. Hapo watu ambao wakizaliwa ama mama yako ama baba yako wakizaliwa wanapeleka kwa waganga unawekwa dawa na unatakatwa, unakatwa roho. Unawekwa demons. Oka ya shetani inawekwa ndani ya mwili wako. Unasema umeokoka, ukisema umeokoka, unafikiria mambo yote yameisha. Haijaisha because when you get saved, it is a spirit which is renewed. Unapewa a new spirit, the spirit of God. Hallelujah. But there are many things to read in your head, katika moyo wako ambao ni maovu na ni mabaya. Hello. Praise the Lord. Na kuna katika urigo wa rohoni kuna mambo mengi yako ambayo imefungwa and that's why we preach I preach salvation and I preach deliverance because salvation is for heaven Amen. Amen. And no one can enter heaven without being saved but deliverance is for this life so that you can live a better life so that you are delivered from the things that have held you held your sisters and your You cannot be abused and kicked for left light, left light, left light, like your mother was. Hallelujah. Amen. You cannot suffer the same suffering that your father suffered and you have given your life to Jesus. Are you hearing? Yes. Are you hearing, church? Yes. The Bible is saying, arise and shake every dust and loose yourself. I want people who are ready to lose themselves siku ya leo nataka watu ambao wako tayari kufanya nini kuvuta hizo nira kufanyia kazi kweli hali ya mkongorua na nani mtokione karuni na wanyu hallelujah you shake up every dust you break every yoke and you come out from every prison why Jesus never just came so that we remain the same again The Bible says after he was baptized and then he was filled with the Holy Ghost and then went in the wilderness and tempted by the devil for 40 days after that so that he may start his public ministry. Where we have read, he marched and went all the way to Galilee and he went to Nazareth and he went to the temple and he was given the book of Isaiah and opened the book and said,
setting people free. Why should I continue to talk about salvation? I'm so bound. I have no victory. I have no nothing. Kila kitu ni kuzuiriwa na kupingwa na kukataliwa na nini na nini. Why? If Jesus is setting people free and I'm saying he is my Savior, then I should go to him and I be set free. He's the name of the Lord. And that's why you are here. So that you are set free from every power and every bondage and every yoke. Because Jesus on the cross, he paid it all. Alilipia gharama yote ya kuwekwa huru kwako. Alilipia gharama yote ya kukombolewa kwako. Hallelujah. Na inawezekana wewe ukatoka huko na ukatoka kabisa katika jina la Yesu. The girl I asked on Sunday, I asked her, the other week she was being called by those spirits of suicide and to die and what have you. I asked her on Sunday, uliota hizo mavitu na wale kukutia, wakasema, no. Why? Because it's one who can deliver. Amen. Hello? It's one who can deliver. It's one who can deliver. You don't have to be a good Christian. We don't have just to bring good Christian. Sisi ya tunashida, sisi tumena mbinguni. Apana, tutapamana na shetani tumambia apana. Kama Mungu alikusudia niwe mshindi, lazima nione ushindi wako katika maisha. Hallelujah. Kama Mungu aliniumba niwe mshindi, then lazima nipokee ushindi wako. Hallelujah. Amen. Who is how you die? I have many examples. Every time Eva goes to talk to everybody here, everybody come to me and be taken to me and I do a Mahari, who got a better to one of them. Who you? What can I call it? Tell me what I tell you. Tell me what I tell you. Eh? Tell me what I tell you. Sasa na tebea na gani? Eh? Anatebea na gani wapendwa? Si sasa na tebea kama msichana wa Yesu vizuri, akifurahia wokovu. Hiyo ndio maisha ya wokovu bwana. Haleluya. Hivyo ndio Bwana anataka kutenda kwa kila mmoja wenu. Na wale wengine umekombolewa huku. Katika jina la Kristo. So I'm saying this. Jesus came so that you are free. You are delivered. Amen. The yokes are broken down. They are crushed. The heavy burdens of Satan and those curses and the forget hiyo malaya ya kufatana huko kwa kizazi na kizazi unatoka huko unakuwa barikiwa. Haleluya. Katika jina la Kristo. Kwa sababu inawezekana. Nasema inafanya nini? Inawezekana. Inawezekana. Na siku ya leo siku yako inafanya nini? Ya kutoka. Na nimemaliza kuhubiri. Nataka tuende kwa maombi maana saa zinaenda sana. Katika jina la Kristo. How many are coming out today? Oh, mother, you know, but God, you be sure that you are now. I don't know if you are going to be able to do it. Not a natural war, not a tarry war, not a tarry war. I get cracking and I want to go to because my life must change. And it must change for better. Must change for better. Must change for better. Must change for better. Nimekataa kufa mapema kwa sababu mimi sio kufa mapema. Laana za watu wote atimoto ukitomeka mahali ni kwangu na ni wewe umekufa, gari kianguka ni wewe umegongwa, ya risasi kitokea ni wewe umepata. Kokoteni. It was very painful for me like this week to see. Huyu jamaa anaitwa this week. Ukijana mkisi. How many years? 26 years. A millionaire at 26 years. Millionaire. Very young, 26 years. And the videos were showing us the CCTV of what was happening at night. Toka saa tatu. Yako na marafiki zake pale. Wanafurahia maisha. Wako kwa nyumba yake. Wanafurahia maisha. Na wiki ya alikuwa aende Dubai. Akakate project mengine, contract, yes, many millions of money. Alafu, watchman, wale kubwa wa security wa hile building, bado ni rafiki yake, wa hiyo building, ofisi yake iko. Ameenda kwa ofisi yake, akafungua drawer, akatoa pistol, akaweka kwa mfuko, akaenda kwa nyumba yake, pale wakiongea na marafiki,
akambia hawa watu anataka aongee na ukenchi hapo kwa bedroom kidogo, kwenda pale akamchapa risasi ya nini, ya kifua. Jamaa sasa tunaona wakimbeba wakimtoa, hata yeye wakijaribu kumpeleka hospitali mbio, kufika kule ikasemekana amekufa. Praise the Lord. Yani just time kukata kukufa kama kuku. Amen. Tajitolea very anakufa kama kuku tu. Kile kifo cha ujinga kinaitwa kifo cha ujinga. Kile kifo cha mwingine anaitwa nini? Abla. Kufa tu hivyo kijinga. Haleluya. Wewe lazima ukatae kufa kijinga. Kijinga kwa sababu laana ya kifo cha mapema. You find yourself in any problem,
you find yourself in any poverty, you find yourself being prone to accidents. Wewe ni mtu akoingia kwa ajali, ajali kushika. Hakuna laana ambayo hutoka kwa hewa. Inasema ya kwamba ndege ndio inamwangukia wayo. Kwa sababu imewekwa kompyuta ya Mungu kule. Kuna vile inafanyika mambo. Hivyo hivyo ndio laana ambayo haina sababu haitapata mtu. Kwa hivyo siku ya leo jambo kubwa la kufanya, na hapo ndio tutatumia muda mrefu, ni kushughulikia kitu kinaitwa uovu. Maana huo ndio fungua malango, inakuwa ya kwamba unasafa kwa mambo ambayo haujatenda. Naitwa uovu wa kizazi, uovu wa lineage yenu. Hapo ndio tutachukua muda mrefu. Kwa hivyo nataka tu nikusome mstari mmoja wa kukuonyesha vile watu wengine wameshughulikia uovu wa kizazi chao, kwa sababu maombi yako utayerekeza kwa hiyo njia. Tusoma Danieli utakuta ni hivyo, tusoma kina Esther ni hivyo. Lakini nataka tusome mstari mmoja katika kitabu cha Nehemia. Usikie, alipotambua kifungo chake na watu wao kiliingia namna gani, alienda kwa Bwana na machozi, alienda kwa Bwana na kufunga, na akamwambia Bwana hivi. Nataka nikusome mstari mmoja pale, sema akasema hivi, mstari wa 6 chapter 1 nasema hivi: alipoelewa kwa nini wamefungwa mpaka hii miaka hii yote, kwa nini wamekaa katika utumwa huu, hili ombi nataka uliombe, na kwa maombi leo, kwa machozi leo na uzito mwingi, ukilitoa ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, kwa sababu msaada wako unapatikana hapa. Nasema hivi, kambia Bwana hivi: verse 6, let the ear now be attentive, and thy eyes open, that thou mayest hear the prayer of thy servant, which I pray before thee now, day and night, for the children of Israel thy servants, and confess the sins of the children of Israel, which we have sinned against thee, both I and my father's house have sinned. Na gotha ida otege matu, onora surie maitho, nigetha uthikiririe ihoya riakwa. Nie ndungata yaku, riria nguhoya muthenya ona utuku ndi mbere yaku ihinda riri. Ni undu wa ciana cia Isiraeli, ndungata ciaku, o hindi iria gukumburira andu a nyumba ya baba nitwe, o hindi iria gukumburira mehia ma ciana cia Isiraeli maria tukwihitie. Titero nie mwene ona andu a nyumba ya baba nitwehitie. Verse 11 says, O Lord, I beseech thee, let now thy ear be attentive to the prayer of thy servant, and to the prayer of thy servant, who desire to fear thy name and prosper. I pray thee, thy servant this day, grant him mercy in the sight of this man, for I was a kid, kept. Atere, Jehova, ndagotha ida utege gutu gwaku. Uigwe mahoya makwa, nie ndungata yaku, ona mahoya ma ndungata ciaku, o icio ikenagio niguo itigira ritwa riaku. Ona ningi ndagotha ida utume nie ndungata yaku ngie na munyaka umuthi, na witikire tiguiro tha ngithengerera mundu ucio, tondu nie ni nie ndari mutwariri muthamaki gia kunywa. Amen. I want you to understand. This guy is dealing with his own iniquities. He's dealing with the iniquities of Israel and his father's house. Leviticus 26, where we are reading that Sunday, what God says. And then they shall confess their iniquities and the iniquities of their fathers, that they have trespassed against me, and I've also gone contrary to them,
and given them over to the land of their enemies. If they ask the pardon, they accept the punishment for their iniquity. And humble before me, then will I remember. Brethren and people of God, I want us to take our good time and deal with the iniquities of our fathers, like it is, because we are dealing with the nation of origins. I want to guide you in prayer. Please make sure you pray by faith. Don't just say words. I've taken my good time to prepare for this. Sometimes I take 4 days, 3 days, 2 days to prepare something so that you may benefit from them. Unfortunately, some people will not be in it. Because when my media is not a son, our time to live with Mambo and Fanya Mambo is a Gia Ugana Tata. The Lord of America and Kuja, when I come over and I turn a Kuja on a poem, Makuja and a tenator, but on a Kuja with a Thanksgiving hammer. Na wewe uko hapa ukija shida ile tu kwa sababu kuna hekima fulani umekosa. So, I want to guide you. And I guide you. I want you to be very serious dealing with that prayer. Because I'll take you through the prayer of confession. Because confession is to agree with God that I, my fathers, my forefathers, we are serious. Kama ila biya idol worship, ibada kwa sanamu, ibada. Na wewe ni mtu ambao unatoka from those religions, zile dini ambazo wanaabudu Mungu wa mbinguni kwa njia zao. Like now, when I was just sleeping, nikona mejiangusha jana kwa kitanda, niki meditate na nikipanga ibada hii. Na mimi ninajiona msafi sana, mtakatifu sana. Nikakumbuka. Niko 7-7. Kwa sababu ya hii mambo ya tradition. 7-7. Wakati wa kufanya mtihani wa CPE. Kama mtihani ya kesho, my mother had to go and buy washing. Foolish.
Christian. Ambaye hataki kuomba Mungu ampe hekima, ujue mwana utamwita jina gani, to connect the child with the destiny of the child. Mawazo ya Mungu juu ya mtoto, maana mtoto umetoka kwa Mungu, mtoto si wa mama yako. Haleluya. So vile mama yako ameishi maisha ya oppression na shida, nilikuwa naona mdogo atakikuja na mna hii. Kaishi maisha ya nina ya sosoe. Haleluya. Haleluya. Praise the Lord. And after that, awa mtoto nimezaa nyuma, kuna mtoto nimeita Dio, your inheritance. It is those parents that what have you want to claim? Who you need? I mean, you need yet you. You need yet you. You need yet you. Na mashida zenu, na television zenu, lakini siyo yangu you. I've already called my name. Mtoto wangu, kulingana destiny, and then kabariki. Foolishness iko kwa Christianity ni mingi zaidi. Praise the Lord. Wengine wewe unasema ni mtakatifu sana, unaingia kwa idol worship kila wakati umeenda kwa maziko. Kwa mazishi. Hata ujani mazishi hii inaongozwa nani? Ni kanisa gani? Ni ibada inafanywa namna gani? Wanasema tutoe sadaka, unakuja kutoa sadaka. Unajiconnect, unajiunganisha na miungu. Unajiconnect, unajiunganisha na spirits of the dead. Never see that, maybe do that. Effect. Unaonaga tu tukitembea namna hiyo unafikiria. Wengine wetu hapa, spiritually, very sharp. Utaniona. Nasema tumemaliza ibada tukae tukule. You never see me go sit with the people. Wamemaliza ibada ya kifo ni keti pale ni kule. Never see me. It's only very selective. Kama ni ya mtu ameokoka, kama ni mtu wa kanisa, mtu ambaye nimehudumia, what have you? Mtu ambaye naelewa everything. Na najua hakuna roho ya kifo itanifuata from there. I'm very careful there. I'll eat. You know what I'm saying? I don't want to connect with the dead through those ceremonies and they carry out traditional those worship. And that's why some of you, because of your ignorance, umeenda even to worship the dead. Unaenda ile wanasema nini? Kufanya nini? Kufanya nini? Kumana ki? Kugulia mudharabu. Kugulia. Kugulia. Hey friends, I don't go here. Don't go here. You go here, Tony. You go here. That's something very spiritual. And you can never miss me participating in those ceremonies. Who go here? What's that? Yeah, yeah, yeah. Wait. I just need to pray that he will come to know. Nijiunganishe na kifo. Alafu, sasa ndio mtakuja hapa ndio unaona kama ukipombewa na nini unazapatia wakati. Kwa sababu hata ukifungua mlango haujui. Tukiwaambia tuwafunze tuwasaidie huku, unaona kabisa ni ya mabati unataka zile za rofa. Shauriye. Kuketi hapo, timaskalee,
Master, you make it to Master and Nayo. Hallelujah, born, Santi, yes. Yeah. You must start because of you. You must start it. Because of what we are doing, sir. After that, you have to figure out what you are doing. Amen. But I'm still to go. I'm also having a big one of your one. You made me happen in a summit. After you had the equal place, Santa Goko boy. And it was back of my chosen, but Tony again. I'm not gonna
Wakati wa jangwa
wakati wa magonjwa, wakati wa kiangazi, Bwana tusamehe. We have consulted satanic priests in times of seeking success, in exams, in employment, during a marriage, during marriage negotiations, in times of illness, revenge against our enemies. Bwana, tumetembelea makuhani wa kishetani, tukitafuta ushindi wakati wa mitihani, kuajiriwa wakati wa mambo ya doa, wakati wa magonjwa, na hata kulipiza kizazi kwa maadui zetu. Na Bwana tunaomba tusamehe. We have visited many doctors, diviners, occultists, all cultists for wisdom to determine our future. We have allowed them to cut our bodies and put demonic medicine. Tumetembelea waganga wa kienyeji, wachawi, washirikina, waili watuambie juu ya kesho yetu. Tumewakubalia watuweke dawa katika kukata miili yetu. Bwana tusamehe katika jina la Yesu Kristo. We have practiced necromancy. Necromancy is worship of the dead during various ceremonies. Bwana, tumefanya ibada za kuungana na wafu kupitia kwa mazishi katika jina la Yesu. Bwana tusamehe. We have gone back to the graves to conduct pagan worship, pagan ceremonies at the graves of the loved ones, ancestral worship and necromancy. Bwana tumerudi kwa makaburi kufanya ibada za wasiomcha Bwana kwa kaburi za wale wametuacha ambao tunawapenda. Bwana tusamehe. We have named our children according to oppressive traditional cultures instead of seeking God's wisdom for names that are in line with their destinies. Bwana tumeshiriki kupea watoto wetu majina kupitia kwa zile taratibu za kiukoo za kuletea watoto wetu vifungo na laana, badala ya kutafuta hekima yako kwa ajili ya maisha ya watoto wetu. Bwana tusamehe. We have practiced idolatry during marriage ceremonies. We have engaged in blood sacrifices, showing that the blood of the Lord Jesus was not enough for us. Bwana, tumeabudu miungu mingine kupitia mikutano ya doa na harusi na kutoa kafara za damu, na tunaonyesha kwamba damu ya Yesu haitatutosha. Bwana tusamehe. We are guilty of sexual sins, of fornications, adulteries, incest, rape, sexual perversions of all kinds. Oh Lord, you forgive us. Bwana sisi tuna makosa ya kuingia kwa usinzi wa aina tofauti. Bwana tuakili uovu huu, na tunaomba utusamehe. We are guilty of shedding innocent blood. Our hands are stained with the blood of those we have murdered, those we have killed, killing innocent babies, even through abortions. Bwana maisha yetu yamenajisiwa na damu ya wale tumeua, wale tumeua hata kupitia kutoa mimba. Bwana tusamehe. We have done wickedly to the poor,
fatherless, to the widows. We are enslaved and oppress the poor, and even those who work for us. Father, to the tender woeful, come on, you must kill. What a honor of Abazazi. What a reward of Abazazi. Bwana tumewa infidilia na tumewa tesa hata wale ambao wanatufanyia kazi. Bwana tusamehe makosa na uovu huu. We have practiced falsehood by swearing falsely. We have practiced corruption and dishonored pain of wealth and in favor. Bwana tumefanya uongo na tumeapa katika uongo katika kushiriki katika ulaji wa rushwa na hata kutafuta utajiri na kibali kwa njia ambayo haistahili. Bwana tusamehe. Father, forgive us for the sins we have confessed and for the sins we do not know about. We are therefore unable to bring before you, and this time also forgive us. Bwana tusamehe dhambi na uovu wote ambao tumeleta mbele zako, hata ule uovu ambao hatujui na tuelewi. Bwana, ila tunaomba siku hii utusamehe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kama kuna kitu kingine bado unasikia kinabaki ndani ya maisha yako ama kitaguzwa kwa yale mambo tumetanga siku ya leo, ningetaka umwambie Bwana. Tumia maneno yako kumwambia Bwana, jambo hili ni yangu, mimi nalijua na Bwana halijatajwa katika mambo haya, lakini Bwana ninajitubu mbele zako siku hii katika nafasi hii. Katika jina la Yesu. Tumia maneno yako. Tumia maneno yako ndio tuende katika kiwango kingine. Tumia maneno yako. Lord, every man and every form of idolatry, God, I call worship. Father, even what I was taught by my mother, what has been fresh by my mother, Jesus, I confess and I ask for your forgiveness. For your forgiveness. For your forgiveness. Kwa sababu ya kunyoshea mtumishi wa Bwana kidole chako,
Kataa kula ugali na sijakosa ugali kwa sababu ya shida yako.
nimekuombea Mungu akulete kwa ibada hii ndio utoke pale kwa hiyo nataka connection yako na spirit don't come out of the connection that connection the spirit is about to serve roho wa Bwana uko hapa the Holy Spirit is present so sikubali maiti yako kuibiwa na uanze kufikiria mambo ya nyumbani na chakula na shida zake I want us to move step by step in the name of Jesus. I want to say you say after me. I renounce. I renounce. Can you shout it in a better way? I renounce. I renounce. All the covenants. All the covenants. That I entered. Into. Knowingly. All unknowingly. I renounce. The covenants. My forefathers. On my behalf. And the ones that have entered into on my behalf. Into on my behalf and of my children. Wacha nipeleke jaribu kuipeleka na Kiswahili. Sema ninakataa leo. Na ninasimamisha leo. Ninakataa leo. Na ninasimamisha leo. Zile agano niliingia ndani yake nikijua ama kutojua ninakataa leo agano zote ambazo babu zangu na wazazi wangu waliingia ndani yake kwa ajili yangu na watoto wangu katika jina la Yesu Kristo na ninakataa leo na ninasimamisha agano zote Kila sadaka ambayo iliwekwa
Sema nasimama katika madhabahu haya ya Yesu. Nasimama katika madhabahu ya Yesu. Sema nasimama katika madhabahu haya ya Yesu. Madhabahu ambayo yanatawaliwa na Roho Mtakatifu. Ambayo iko na damu ya Yesu. Ambayo iko na malaika. Siku ya leo.
Jesus. Your forefathers, our Numa, who are in the piano of Shetan, our piano of Tatua, our Toto of Tatua. So, where were you, Nonaga, my people, Yaki, print my shirt, Yaki, who access my shirt? I just use what it. Kubalia tu nitumie kesi ya last week ya Nyambura hapa. Nyambura, msichana ameokoka. Lakini, in the spiritual realm, anadaiwa kwingine. Anadaiwa kwa nini na hakuna dhambi amefanya ama ameenda kwa wachawi na nini. Kwa sababu kuna dedication, kuna kupeanwa, alipeanwa. Ndio, mgoni ya mtu anaitanga kwa miungu yake anasema mimi, nataka unilinde na ulinde watoto wangu na watoto wangu wakawa kitu kupiano. So unakuta wengine maisha yao inakuwa cramped. Ndio unaona kwa wengine ukiota unaotanga katika ule mfalme mwingine. Unaotanga na manyoka. Nimenunua shamba na hii mikono yangu. Wanakaa kwa hiyo shamba na wanapanda kunivua. Wanataka nimefanya kazi na hii. Nimechukua lori ikuji nikalipa hiyo shamba. Na wanataka kumaliza. Hawataki hata uzao wangu. Naomba Baba unisamehe. Nimefanya kazi na hii mikono yangu. Nimechukua lori nikalipa hiyo shamba. Siku ya Mungu.